Nakusalimu katika jina la Bwana. Mpendo wa Mungu uninisikiliza wakati huu, ni neema yake Mungu kutukutanisha tena siku nyingine kuweza kusikia ujumbe ambao Mungu amenituma leo nikuletee. Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu na wanadamu Simon Mponda. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake. Lakini nimeona leo nikuletee neno hili linalosema kumtegemea Mungu katika maisha yako. Kumtegemea Mungu, au unaweza kusema kumtumaini Mungu. Tunamtegemea Mungu katika maisha yetu. Hili ni jambo la kawaida na sio ngeni, limekaa sana katika maisha yetu na akili zetu. Sio jambo la ambalo tunaweza kusema kwamba la kushangaza. Wengi tunaambiwa mtegemee Mungu hivyo. Lakini nataka kusema nini? Kwamba unajua, unapomtegemea Mungu moja kwa moja, wewe uko mahali salama. Kwa mapito yako yote unakuwa sehemu salama, kwa sababu tegemeo lako, imani yako iko kwa Mungu. Hata ilije jambo gani gumu, wewe utakuwa mshindi tu, kwa sababu unamtegemea Mungu. Mungu yeye atakupa majibu sawasawa na imani na nguvu ya tegemeo lako kwake. Iwe umepita kwenye changamoto ya kiafya, magonjwa, umeenda hospitalini huko, umepimwa, umeonekana una magonjwa ambayo hata dawa hakuna. Lakini wewe sema, Mungu wewe ndo unaweza, na kutumaini na kutegemea wewe, utashinda. Ikiwa kazini labda kuna hali ambayo isofahamu, inaweza kusema kwamba wafanyakazi wenzako wakasema inawezekana ukafukuzwa kazi kwa sababu hiyo, ukaachishwa kazi kwa sababu hiyo, lakini una imani ya Mungu, litapita. Mashambani kuna changamoto sana, mashambani huko, lakini ukamtegemea Mungu, nalo litapita. Inawezekana hali ya magonjwa ya kifamilia, ya ukoo, watoto wetu hawaelewi, wamekuwa viziwi, hata wakiwa wanawasikia hawajui, ufahamu wao kusikia neno hawana. Lakini haya yote mshirikishe Mungu, yeye ni mwaminifu sana. Katika hilo tunaambiwa kwamba tunaweza kushinda tu punde tutakavyokuwa tunakuwa na imani ya Mungu, kwamba hata hili nalo ni jaribu, limepita kwangu, lina mlango wa kupita, litaisha na litapotea. Usije ukakata tamaa. Wakati huu ni wa Kwaresima, ni wakati wa kumlilia Mungu na kumwambia shida zetu. Wakati huu tunahitaji tupate majibu ya maswali yetu, Tunamlilia Mungu naye Mungu anatusikia, tukimwendea katika hali ya kweli. Hata kama tuna makosa kiasi hicho, ndio maana kuna funga, kuna toba ya kweli. Inamaanisha matendo na matendo yanaambatana na mawazo yetu. Tunamlilia Mungu katika kweli, tunamuomba Mungu katika kweli, yeye anatujibia majibu, anatupatia majibu. Lakini pia siwezi tu kusema tukae katika hali hiyo. Inawezekana ukaonekana huwezi, inawezekana ikaonekana umeshindwa, umechakaa. Tena hata kwa muonekano wa kawaida, kweli kabisa unaonekana umechakaa, unaonekana ni maskini, unaonekana wewe umeachwa. Ikiwa kwenye ndoa yako kabisa hakuna amani, ikiwa kwenye magonjwa, wewe ni mgonjwa umelala kitandani, usikate tamaa. Mwamini Mungu. Huo ugonjwa unaonekana kwa macho ya nyama, unaposema na Mungu, anaenda kuuisha upya, na unakuwa na nguvu, unakuwa na uzima, na unaendelea. Inawezekana bosi wako anasema hakika na kusimamisha kazi, huwezi jua lini utarudishwa kazini kwako,
Lakini wakati utakapokuwa tayari kusema na Mungu, utashangaa, hutaamini, unarejeshwa kazini kwa sababu ya imani ya Mungu iliyo ndani yako. Hiyo ni changamoto tu imepita ndani yako. Changamoto tena ni kipindi tu kidogo cha mpito ambacho unapaswa ufundishwe. Lakini kuna maandiko matakatifu ambayo tunaona. Haya maandiko yanatupa nafasi ya kuwa na nguvu ya kuwa na nguvu ya imani na kumtegemea Mungu. Kwenye maandiko ya kitabu cha Biblia, kitabu kile cha Danieli, tunaona kuna watumishi wa Mungu watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego. Hawa walimwamini Mungu wa kweli, walikuwa na imani ya kweli. Lakini mfalme wa nchi ile alitoa amri, kila mmoja atakaposikia sauti waweze kumwabudu yeye. Lakini akina Meshaki, Shadraka na Abednego, wao walikuwa na imani ya kumwabudu Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa mbinguni. Walikataa maagizo ya mfalme. Hata watu wakampelekea taarifa mfalme kwamba wale watu wasimamizi, akina Shadraka, Meshaki na Abednego, ambayo wewe umeweka kuwa wasimamizi, mbona hawasikii? Hawataki kufuata sheria na maamuzi na mamlaka uliokuwa nayo. Mfalme akawaita kina Shadraka na Abednego. Shadraka, Meshaki na Abednego anawaita. Kweli anawauliza maswali, wanamjibu hivyo kwamba hatuwezi, yuko Mungu wa kuabudiwa mmoja. Mfalme alikasirika, alighadhibika sana. Akatuma askari wawashe moto kwenye tanuru ambayo ni la adhabu. Anasema ilikuwa sio kawaida ilivyokuwa kama unapewa adhabu, kwa kiasi ambacho alitaka moto ule uwe mkubwa zaidi. Alisema wekeni kuni, kama naweza nikasema ilikuwa unaweka kuni mzigo mmoja, sasa waweke mizigo 7, mafungu 7, ili tanuru likolee kabisa. Na kweli tanuru likakubali. Moto mkubwa mkali sana ukawa unawaka ndani ya tanuru. Akina Meshaki wanaulizwa kabisa, nyinyi mko tayari kuangamia kwa ajili hiyo? Wakasema wako tayari kwa sababu ya Mungu aliye mwaminifu. Kweli wakakamatwa, wakawekwa wakiwa wamefungwa mikono yao, wakawekwa kwenye tanuru la moto. Wanaingia katika tanuru la moto. Mungu hakuzuia moto, hakuzima moto. Moto uliendelea kuwaka. Lakini mfalme akiangalia kwenye tanuru, anaona tena wale watu sio tena watatu, anaona wako 4, na walikuwa wamefungwa, wanaonekana wanatembea hadi wamefunguliwa. Na yule wa 4 anasema anaona kabisa yule wa 4 sura yake mfano wa Mungu, nuru yake inang'aa. Alihofu ndani ya moyo wake. Yule mfalme alikuwa na hofu baada ya kuona kile kitu. Anashangaa, moto huu wale hawapati dhara, wamekaa kwenye nini? Changamoto hiyo. Lakini wale watu walikuwa na imani. Moto haukuwadhuru. Walikuwa na imani kubwa sana. Hawakupata dhara hata moja. Baadaye anawaita, wanatoka akiwa wako salama. Hata kanzu yao haikungua, wala moshi harufu katika nywele zao hazikutoa harufu. Anasema huyo Mungu wenu na abudiwe. Akitokea mtu anapinga kumwabudu huyo Mungu wa kwenu, na atapata adhabu. Leo nakuja kwako kukupa hili neno fupi tu kwamba haya yote tunapitia, Mungu anayaona. Na Mungu kwetu anataka sisi tutii, tujishushe kwake, pawe na utulivu, tuende kwa unyenyekevu, pasipokuwa na majivuno wala majisifu wala majigambo. Tunapomwendea yeye Mungu kwa uaminifu, yeye Mungu naye anatujibia. Watumishi wa Mungu walimwomba Mungu sana. Watumishi wa Mungu walimlilia Mungu sana. Kwa wakati wake anajibu. Usikate tamaa kwa sababu ya changamoto ulionayo. Usihuzunike kwa sababu ya mapito ulionayo. Amini kwamba Mungu ni mwaminifu, naye anakuona na yuko tayari kukusaidia. Yuko tayari kukujibu maswali yako. Ni habari njema sana siku hii ya leo. Naomba nikuache na huu ujumbe. Usifedheheke. Usiogope. Majaribu yote hata yakifika,
mwambie Mungu naye atakusaidia. Asante, neema hii pokea, neno hili likae ndani yako, ukajifunze na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Mungu akubariki sana.